My head, una ni kuna kuna ni kuna. Say it, hey, pass. Kwa majina naitwa Pamela Kecho Gutu. Tumeisha hapa kwa hii kambi kwa muda wa mwezi moja sasa. Kwanza ningependa kushukuru serikali kwa muda ambao umetupea tukakaa hapa kwa shule. Maisha na masomo zote ni vitu muhimu. Na sasa lazima inatubidi tuache nafasi wanafunzi waendelee kusoma. Mahali tunaenda kutafuta makao ni kwa kanisa, na labda ukipata mwenye anaweza kukuweka mahali kwake ambao iko juu kidogo, ukae na yeye. Tuwezi sema ati maisha itakuwa nzuri huko, bado itakuwa ni shida ile ile. Umetoka na shida mali ulikuwa umepeleka kwa wenyewe. Bado tutahitaji serikali watusaidie na chakula na vitu vyovyote vile wataona ni muhimu kutusaidia nayo. Kwa majina naitwa Jacinta Akotho Otieno kutoka Hosodo Camp. Tumeishi hapa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa saa hii tunahama, tunatafuta pa kwenda. Sasa tumepata makanisa tofauti tofauti pa kwenda, na huko kwa kanisa tuko na challenges zingine kwa mapato yetu. Saa hii vile tulihama kwa maboma juu ya maji ilituhamisha huko, sasa mapato ni imerudi chini kabisa. Sasa tunaomba serikali kwa yote wanaweza pata, tunawaomba tu watusaidie juu hatuwezi ipata chochote kwa saa hii. Thank you so much. I'm Ambassador Willy Zokeo Mulo. I'm a climate change ambassador and chairman of Alora Makare CBO. Today, as you can see, we've come as a CBO and we are responding to emergencies by giving foodstuff and non-food item to the victims amid the circular that was given with the national government that the people who are displaced needs to evacuate the evacuation centers, which are schools. So the key thing that we are requesting the county government is that both national and county government is that we need to put more emphasis on having measures that can really help reduce the risk, especially right now as we are addressing issues to do with FLOCA funding, that is financing locally led climate action. For us to build resilience of the communities, we need to put more emphasis on having evacuation centers. Apart from that, we should also put more emphasis on having legal frameworks that do not only address disaster but also addresses disaster displacement. Today we are talking about 3/4 of the community is totally marooned. We have people who don't have lands for farming, no places for grazing lands, which has really increased a lot of human wildlife conflict, and already the houses are totally damaged. So the key thing is we'd like the county government to come up with mechanisms, especially on impact rating and also quantifying the loss and damages, so that when we go to COP29, then we can really debate effectively with effective data when it comes to issues of loss and damage fund.